ni kweli. Asante sana, karibuni sana. Na tunashukuru kuona hapa. Asante. Karibuni sana hapa Chaleni Nairobi. Asante sana kwa ile kazi nzuri mmefanya. Asante sana kwa ile kazi mnafanya. Najua hapa tuko na the entire Nairobi, tuko na 17 constituencies ziko represented. Si ni kweli? Asante. Na kwa heshima mtanikubalisha tufanye hii program yetu. Na kama Madam Cecilia kukufikia itakuwa ngumu. Wamama oi. Wamama oi. Me. Nairobi. Atu Nairobi atupangwingi.